Wageni wetu karibuni hapa. My name is Bishop Ben Kamau. Na tafadhali ukiwa na ungependa kuabudu na sisi, fanya hapa mahali pako pa ibada kila Jumapili. Si mnapenda wageni? Inueni mikono tena tuwakaribishe wageni wetu. Amen. Ningependa tena kuchukua nafasi hii to welcome all our online churches from JCM TV, from YouTube, from JCM and our Facebook pages. Inueni mikono yenu, kamera yerekezwe kwenu, tuwakaribishe wote. Piga makofi vizuri tunapowakaribisha wote wanao tutazama. Thank you so much, MC Chris. Naona kuna mtu anasema alikuona kwa kamera na akafurahi sana. Tunakupenda na ulifanya MC mzuri sana wakati wa birthday ya one of our welfare technocrats, Mama Boaz. Siukue na birthday ingine kesho, Mama Boaz. Alafu ile ingine ikifika tu assume. Thank you so much and for bringing our guest to us. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Kwa sababu siku ya jana, siku ya Wednesday tulikuwa hapa, tukawa na ibada nzuri sana. Halafu jana tukaenda Githunguri, tukawa na ibada nzuri sana. Our patron haukuwa hapo, lakini tulifikisha unga yako na tukafikisha salamu zako. Jana tuli, kama ulikuwa Githunguri mkono juu, kulikuwa aje? Na tukafungua our sixth Lord store in this nation. Pigia Yesu makofi mazuri. Na bado tunazidi na tunasonga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha na niwashike ugeni. Kanisa hili ni la watu wote, na injili ya hapa haina hukumu. Sisi tunahubiri upendo. Ambia mwenzako ninakupenda. Mwambie na si uongo, mimi nakupenda. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo nataka nitangaze ya kwamba kuna places JCM TV haipatikani, kwa sababu from last week we are expanding our frequencies. Praise the name of the Lord. Tunataka, kwa sababu tumefungua makanisa Mombasa na tumefungua makanisa Eldoret, we want kufika hizo regions. And from Wednesday, watu wa Mombasa wataanza kutuona na watu wa Eldoret wataanza kutuona. Kwa hivyo ni kumaanisha tukiingia Eldoret, paka Kitale, Webuye, Bungoma, wataanza kutuona. Kwa hivyo wale ambao, and especially Nairobi peke yake ndiyo hatupatikani, kwa sababu we are putting a big transmitter so that we accommodate those areas. Lakini maeneo mengine kama Nakuru, Kericho, Nyeri, huko kote wanatuona. But by Wednesday, Nairobi tutarudi in a very big way. Praise the name of the Lord. Tunazidi kutamba. Kwa hivyo next week, by Wednesday, watu wa Meru wataanza kutuona, kwa sababu sasa tuko na kanisa letu la Chuka, na lazima washirika wetu waanze kuona televisheni yao. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako gadhugu daregaga mwaki. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunazidi kutamba na tunazidi kupanuka. Praise the name of the Lord. Siku ya leo, allow me nisifanye mambo mengi, kwa sababu I have a compassion mission that I'm doing today. Leo tunaendelea kueneza mkono wetu wa huruma kwa washirika wetu hapa ambao wako katika hali ambayo si ya kupendeza sana, na tungependa kuwatoa katika hiyo hali. Praise the name of the Lord. Niliwaambia mwaka huu mwingine ukienda kuisha, JCM gutiri mudu wakora kwa kiho yake ya kulea. Ithuothe nitukehota na nituka umarevo ya thi, onoko tutigathi iguru muno, tuthie handu tutaligua garuo rile atukulea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo we are still extending our hand of mercy. Na pia leo kuna familia kadhaa hapa wataenda nyumbani na chakula cha kupea watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is our commission as the church. Wale walikuwa Githunguri jana, mulisikia our chairman akielezea the commission of this church. Na hatubadiliki na hatuondoki
in our compassionate gospel. Praise the name of the Lord. Kila Jumapili, lazima maisha hapa yabadilike. Praise the name of the Lord. Kila Jumapili, lazima maisha hapa yabadilike. Wapi yule mama ambaye bwana yake alikuwa jera? Where is that woman? Mama ya kuja. Huyu mama tulimsaidia. Na kwa sababu biashara yao iliisha wakati mzee wake alishikwa. Mudhoni mutumio yagiriruo kigenyo mena mudhuri wake akinyitwa na akiohwo. Kana gake kanini gaka kebere. Gokirega kiegora hari aja. Gakijira bishop enda utoe baba yangu jela. Kana gaka. Niko gatumire ga connect na family ino. Na mutumio uyu nituramwambiririe wira na wira wake ni uthiete wega riu matiraga gya kuria kuma riria muthuri wake ohirwo kana gaka gokire haria jangihoera ngari gakinyita ngari gakireka turikie kuhoera ngari dari kiga kijira thiengarute baba wao jera na tumejaribu sana vile mume wa huyu atafunguliwa na wona soka no nginya mujo kerie gatho thikucio ngoretwo ndi waku. Are we together? We rohana atia ati na woni roende yo wega ni uninite biru no kagure ni ndiranini nene ndiragure this week though that's it last week Friday na on Wednesday ni athirite na ngegurege. Wow. Unasikia ule mpango tulianzisha hapa wa watu kupika mandazi na chapati wanauza mashinani? Already amemaliza bail ako ya pili na alianza last week Friday. Ugo ne kuga mudusio edetie bail weyo na adhiko idatu. Ugo enwege by Wednesday no wakanina. Praise the name of the Lord. Mimi nataka uendele na usichoke. Ginyo tuweke mukawa. Nadidoga tuweka mukawa. Nini gagura boso na musere siya bere. Mudhuri ya soka munyitane murute vira muno. Na huyu mama, bwana yake tumejaribu sana, na sasa amepunguziwa cash bill. Kutoka shilingi 1200, imepunguzwa ya kwamba kesho, akipeleka 1100, mzee wake atalala nyumbani. Na kwa hivyo, nataka watu 100, waniletee kila mtu 1000, tupatie huyu mama, kesho wataenda na Elias na nene, na warudi na mzee wake nyumbani. Kwa hivyo watu 1000 nileteeni 1000 kila mtu niletee 1000 hata sitaki tuchangishe nataka watu 100 waniletee kila mtu 1000. Thank you so much judges, God bless you. Asante. Watu 1000 onakava mwage kuhodha omuntu na mudhuri uyo ni akugurira beru imwe ya mtu eh. Oh isini wacha nikusalimie mudhuri uyo ore ajera isi shumete bero ine aguo ile damu heile sandi. This is encouraging. Thank you Mr. Mwangi, our chairman. God bless you. Mungu our patron, our chairman. Mungu akubariki dungu. Asante. Dreda giriga na rimwe aishi kava mwae kohodha mutumio rosio arare hakehihagio ni mundu ucio. Haya. Hi, thank you. Asante ni. Na bayadi mutoko muheoro riu. Uyo mutumia muthuri arashoka na munene hiye wira. Ire tiguo? Kuhuji oguo ni waje kaga uru. Thie na mbere hi. Thank you Jamwas. Ona katoto karembo hapa. Thank you karembo. God bless you. Nina mapea namba saa hii, eh? Mujenzi wakwa. Vipi? Tainei. Judy Dora, God bless you for coming all the way from Nyeri. Mungu akubariki. Mudhuri wake akalala musiero. Ndukaigua wegai. Mungu akubariki. Gaya kurathime, Mungu abariki. Kesho bwana yake ha tarara jera. Praise the name of the Lord. Asanteni. Elias,
Shika, uhesabu haraka hapo na ujue ni ngapi, alafu nipeane namba ya simu yake. Shika hii. Simama hapo. Amen. Gaya kura di memurasta. Ima gaya. Ah, thank you my brother. God bless you. Namba yake ya simu, ona, niandikie. Vizuri ni kuandika. Asa, jira juge. Negeza mudu ya online, akutaidhie. Jira, iyo namba utaiweka hapo dakika kidogo. Zero? 723. 0723 85 83 99. Jokere. Ritwa? Lea Richo. 0723 85 83 99. Lea Richo. Eni asantin. Praise the name of the Lord. Mudhuri usio, for your information, ni member wa hapa na Mr. Charles anamjua. Noru usio, rururakea, Elias na nene, wataenda, walipe hiyo cash bill, huyo mzee arudie familia yake. Akirudi, wapanue hiyo biashara yao, todu tene medagia duka, na ido igisi ya guo, duka yao, ekiharaga na yode, na ido siya wege tahuo. Riu, dakura dhira dhini wale tuwale ya muadhani. You are going back to where you are. Gainiara agu sokia, haria wali. Praise the name of the Lord. Gainiara agu sokia, haria wako rago. Wapi kakijana kake? Kuja hapa. Kurohe muanoga akena ni uyu. Praise the name of the Lord. Uyu mtoto. Unaitwa nani? Eja ajahi wa Kamau. Eja ajahi wa Kamau. Sasa nimetumana kesho baba aende atolewe. Atolewa wapi? Jela. Arudi wapi? Home. Utafurahi ukiona baba? Unaombeaga baba? Na mimi unaniombeaga? Unaniombeaga aje? Hebu omba. Mungu nakuomba. Wewe ni magilia Bishop Ben Ofta. Wala msusu kumangalia vibaya kwa kani yako ila jishu mbawa ila. Amen. Kana niombeaga sana. Amen. Kesho nimepeana pesa. Baba aende. Aletwe. Home. Akikuja utambia mamu ampikie nini? Mandazi. Wine karamu onako uliu. Hethi mweno. Igora. Anejue yuma nafuliza nema. Niedi munafi. Na kufikia saa hii. Elias akitupea hile hesabu iko pale. Hata hili nikoze kuhubiri. Mimi ni malize na hawa. Sini mwahubiria wakati mlikuwa mmesimama. Raise the name of the Lord. Niki. Duwalye na tomu. Akwedelie gadget utikana na device. Kwa mtumia akena kaiwete mudhuri rusio ni aroka. Praise the name of the Lord. Elias akituambiaga zile pesa akonazo already kwa simu akona 66,000. Akona 66,000. Wacha Elias anipe hesabu ya ile tujue already kama mzee amefanya nini? Ametoka. Ugeulio kedu ni mshirika wako. Hithika higa katika mshirika wakwa. Lila kajo ulirie. Ulegi gata hithia. Weta bishop waone ki ugeka. Itiku gata hithia. Praise the name of the Lord. Ugo nogo tragi ya nilanadu. Na pesa hile mmetoa cash. Mpesa na cash. Zimekuja 129,000. Amen. Sasa unasikia pesa ya baba imepatikana? Usistuke. Ni uguoholera. Huyu nakeri. Ni uguo ni aroka rusiu. Amen. It's okay. Sawa. So.
Amen. Any? Sawa, rosio. Mosini. Asante. Kwa hivyo, tukimaliza ibada, mufagane na nene, na Elias, rosio mudhie. Gide tiguo, mudhi murehebe saisio, aume, maurumasio mageto sirage, enagoku. Acheni tuwelekeze huyu mama mkono. Kuja hapa ushike mama tuombe. Mlete mtoto wake huyu mwingine tuwaombe. Amen. We, dukire. We, ibu. Amen. Tuwelekeze mikono hapa tuwaombe. Baba katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya familia hii. Family no mwathani yetikirire kunyitirira bitikio ati muthenya umwe no ugoka na ni ukamateithia muthenya wa rucio mwathani twahoya uhotani nigetha gikeno gya ciana ici ciake kiiganire menyerera muthuri wake hari ari nginya gacoka mokoini mao na ndagothaitha mwathani we otuanagira na kihoto umuhotanire. In Jesus name we pray, amen. Be inadayo gayaro murorera mathina manyu.